Tunaendelea na siri namba 6, siri ya 6 katika Agano Jipya ambayo imefunuliwa. Siri namba 6, siri ya uovu. Siri ya uovu. Siri ya uovu. Siri ya uovu ni jinsi nguvu ya uovu inavyofanya kazi kwa siri duniani kabla haijadhihirika wazi kabisa mwishoni mwa nyakati. Kabla haijadhihirika wazi kabisa mwishoni mwa nyakati. Tusome Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kwa maana siri ya kuasi uovu tayari inatenda kazi, ila yeye aizuiaye sasa ataondolewa. Siri ya kuasi uovu tayari inatenda kazi, ila yeye aizuiaye sasa ataondolewa. Mambo muhimu kuhusu hii siri. Uovu hufanya kazi kwa hatua, si ghafla. Huanza kidogo, kimya, kisha hukua. Kwa hiyo mwovu Shetani Ibilisi alikuwa anatenda kazi kwa siri. Hapo mwanzo ilikuwa haijafunuliwa, lakini kwenye Agano Jipya imefunuliwa. Mtume Paulo alipata neema ya kuweza kuitambua ya kwamba ile siri ya uovu bado inatenda kazi, kwa aliweza kuitambua. Uovu haonekani kila mara kama ni uovu, lakini mara nyingi huja kwa sura ya haki, maendeleo au hekima. Uovu huja kwa sura ya haki, maendeleo au hekima, kwamba una hekima fulani. Kuna nguvu inayozuia uovu kwa sasa. Watafsiri wengi katika Biblia wanaona ni Roho Mtakatifu anayefanya kazi kupitia kanisa. Kwa hiyo anasema kwamba kuna mahali anasema kwamba hii siri ya kuasi haiwezi kufanikiwa kwa sababu kanisa lipo. Kwa hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na ameweza kuifunua na ikaweza kujulikana vile inavyotenda kazi, unaweza ukatambua vile wanavyotenda kazi. Hii siri ya uovu lengo lake ni kuleta uharibifu kwa watu wanaomjua Mungu, kuleta upinzani kwenye kazi ya Mungu, lakini imekwisha kujulikana kwa sababu kanisa lipo na Roho Mtakatifu yupo. Hii haiwezi ikaweza ikashinda kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya kanisa. Mwisho wa uovu umeamriwa tayari, na huu mwisho wa uovu umeamriwa tayari. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8, Bwana Yesu atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. Bwana Yesu atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya kinywa chake ni neno linalotoka katika kinywa cha Yesu, yale ambayo aliyanena. Hii injili inavyohubiriwa, kwa sababu Shetani alikuwa anafanya mambo katika siri, anaoperate katika siri, lakini Yesu Kristo alipokuja alitangaza neno, hata mambo yake Shetani yakajulikana, yakafunuliwa, yakawa wazi, kila mtu akayaona, na sasa yanazidi kushindwa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na anatenda kazi, na hii siri yake haifanyi, inaangamizwa kwa pumzi ya kinywa chake, kwa neno la Yesu, kwa neno linaloweza kwa injili ambayo inatangazwa. Hii habari njema inaua kote kote, ni upanga, ni moto ulao. Injili ya Yesu ni moto ulao, ni upanga huu unateketeza. Atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake, neno linalotoka ndani ya kinywa cha Yesu, ambalo kuisha kulisema na ambalo bado anasema pamoja nasi kupitia Roho Mtakatifu. Kwa nini ni siri hii siri ya uovu? Kwa nini ni siri? Wengi hujiuliza kwa nini uovu unaonekana kushinda? Sababu hii ni siri. Kwa nini unaonekana? Kumbe kuna nguvu inayosababisha utendeke. Kwa hiyo lazima, ndio maana unakuta inashinda, lakini tukisimama imara, tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaweza tukashinda. Mungu huruhusu kwa muda, si milele. Mpaka wakati uliowekwa uovu udhibitiwa, mpaka wakati uliowekwa. Kwa hiyo unakuwa na makusudi, labda lete challenge kidogo ndani ya watu ili waweze kumtafuta Mungu asimame, lakini huwa inadhibitiwa. Maana yake kwetu leo ni kwamba kuwa uangalifu na wenye busara. Anasema ya kwamba iweni wapole kama ua, si ndivyo? Iweni wapole. Kuna mali iweni wapole, yaani muwe ni watu wenye busara, lakini mwingine muwe wajanja kama nyoka, si ndivyo? Kwa kuna wakati lazima uwe na busara, kwa sababu Shetani anakuja kwa namna mbalimbali.
Haji kama yeye anatumia watu. Kama wewe unavyotumika kumtangaza Kristo, ndivyo hata Shetani anatumia watu kwa ajili ya kutangaza ufalme wake, ndivyo? Kutoiga mifumo mibaya ya dunia. Maana yake leo kwamba tusiige mifumo mibaya ya dunia, kwa sababu Shetani anafanya kazi katika uwanda mpana. Ni lengo kuwaweka Wakristo wakae katika laini moja ambao watamwacha Mungu wao. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu kusimama katika kweli, hata kama ni wachache. Lazima tusimame katika kweli, ili siri ya uovu ya kuasi isifanye kazi, isifanikiwe. Hata kama tabaki wachache, lazima tusimame kuishi katika nuru. Tuishi katika nuru, maisha ya kumpendeza Mungu. Hitimisho, siri ya uovu unafanya kazi sasa, lakini hauna ushindi na mwisho hauna ushindi wa mwisho. Kwa hiyo inaweza ikafanya kazi lakini isiwe na ushindi wowote. Twende tuangalie siri ya mwisho katika Biblia kwenye kitabu cha Agano Jipya, siri namba 7. Siri ya 7, siri ya ufufuo na kubadilishwa kwa miili. Siri ya ufufuo na kubadilishwa kwa miili. Hii siri Mtume Paulo aliweza kufunuliwa na Bwana Yesu. Ilikuwa haijulikani kwa wengi, ndio maana akawaambia siwezi kawaficha, kuna siri nawapa mpate kufanyije kujua. Nasema Wakorintho kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 52, angalieni nawaambia siri, hatutalala sote, lakini tutabadilishwa mara moja, kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho itakapolia. Unaona, hatutalala sote, hatutakufa wote pamoja, lakini wale watakao kufa watafufuliwa. Wale ambao watakuwa bado hawajafa wakati wa kuja kwake Yesu Kristo watavalishwa miili mipya, watavikwa miili mipya, na hii parapanda itatokea itakapotokea, kufumba na kufumbua. Waliokufa watafufuliwa, waliokuwa bado wapo hai watavalishwa miili mipya ya kuweza kwenda na Kristo. Siri hii ni nini? Ni kwamba waamini hawataishi katika mauti, bali waliokufa katika Kristo watafufuka, waliopo hai watabadilishwa miili yao. Mambo muhimu ya siri hii. Mwili wa sasa si wa mwisho. Mwili wa sasa si wa mwisho. Lazima utambue ni wa kufa, lakini utabadilishwa kuwa wa utukufu. Mabadiliko yatakuwa ya ghafla. Lazima utambue mambo muhimu kwenye hii siri, kwamba mabadiliko yatakuwa ghafla. Kufumba na kufumbua, yani kifumba hivi ni kifumbua, tayari inakuishi kutokea hiyo parapanda haraka sana. Hakutakuwa tena na maumivu, magonjwa wala mauti. Hakutakuwa maumivu, magonjwa, mauti katika hiyo siri ya ufufuo na kubadilishwa kwa miili. Hakutakuwa na mambo kama hayo. Wakorintho, ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari 53 mpaka 54, ni ahadi kwa walio ndani ya Kristo. Hii inakuwa ni ahadi kwa walio ndani ya Kristo, si kwa dunia yote, bali kwa waaminio. Kwa nini ni siri? Akili ya mwanadamu haiwezi kuelewa mwili wa utukufu kikamilifu, kwa ndio maana inakuwa ni siri, lakini ni tukio la baadaye la baadaye, si ndivyo? La mbingu la baadaye, tukio la baadaye, baada ya kuja Kristo. Atakapokuja ndio litatokea. Anapokuja pale parapanda itakapolia, yatatokea hapa. Ni tumaini linalohitaji imani. Kwa hiyo ni tumaini linalohitaji nini? Imani. Lazima uwe na imani. Akasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta bado kungali kuna imani duniani? Ataikuta mtu tunamsubiri? Atakuta bado tunamwamini? Akauliza hicho kitu. Kweli tunamuomba Mungu, kweli Mungu tusaidie, tufanyie hiki, lakini nitawajibu, je, nitakapokuja taikuta bado imani ipo? Lazima tukaze mbele, tusonge mbele, tuwe na imani. Maana yake leo kwetu ni nini? Kuishi bila hofu ya kifo, kuwa na tumaini hata kwenye majonzi, kuchagua haki kwa sababu ya hatima ya milele. Chagua haki kwa sababu ya hatima ya milele. Kufarijiana sisi kwa sisi, lazima tufarijiane sisi kwa sisi. Kwa hiyo tumeangalia hizo ni siri 7 zilizofunuliwa katika Agano Jipya
ambazo tunatakiwa tuzijue na tuzitambue. Ilikuwa ni siri zilizofichwa, lakini kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kupitia ujio wa Yesu Kristo tumeweza kutambua. Mungu akubariki sana, mwana wa Mungu, na usidi kubarikiwa mahali popote ulipo, katika jina la Yesu, amen.